Hatuwezi kuwa na inji yenye sisi upinzani, hatuwezi ongea. Imani Jumba ati anatoka juu ya gari, anatukumbusha ile maneno moya alifanya Raila, ati yule jamaa, mama yako, umbwa wewe. Wewe ni umbwa, kuja unishike. You are a liar. Tuko na uchungu. Useless. You are useless, you are stupid. Nonsense. Lazima muheshimu Raila Amolo Odinga. Kama utadili, kama umeomba Rais Ruto, huyo bandia, akuachie Raila Odinga, akuachie Kalonzo, akuachie Martha Karua. Na mimi Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, niachie hii keheni dili nayo. Mimi sikuogopi, ulisema unaogopa vitu tatu. Pia mimi naogopa vitu tatu. Naogopa Raila Odinga, naogopa mama yangu, naogopa Mungu. Hiyo government yenu fake hiyo, tunajua mwanaume atakufa siku moja. Na mimi najua nitakufa. Mniue kwa haki. Enough is enough. Mimi wanasema nimezaa, naitwa baba. Nikukufa leo nitaitwa. Mimi si muuni. Niko na watoto watatu. Kwa hivyo hata Ruto ukinua leo, juu nimekuambia ukweli, watoto wangu watanikumbuka na Kenya itanikumbuka. Juu mimi nasema ukweli, naongea mambo ambayo imenikasirisha sana. Unasimama aje juu ya media kudanganya watu, na watu wanakufa njaa, watu wanaumia. Unasema ati mafuta ndio imeanza kuja mingi. Unamaanisha nini? Ama hii mvua inanyesha ndio unamaanisha? Mafuta gani uko nayo mingi? Mafuta ya wakati wa uhuru, ilikuwa 159. Yako hii unaongea yuko 220. Unatuambia nini? Wewe unatakangu tushike kila wakati Ruto, ama unatakangu tusiwe kila wakati na hii Jacaranda? Ndio ujue tumekasirika na wewe. Badali uongee vitu za maana, unaongea nonsense. Yes. You are talking nonsense. Yes. If you cannot talk, if you cannot think, don't talk. Before you talk, think twice. Mr. Speaker, tuko na maasira. Mimi kama Nuru Okanga, kusema ukweli, Ruto anafanyia nchi yetu vibaya sana. Tunaona vitu yenye hatujaiona. Ati Ruto amekaa State House, anapigia mtu simu Kisii ili tujue amesaidia huko. Hiyo ni nonsense. Hatujaiona president mwenye afikiri hata drum ya maji nafikiria. Ikitoboka maji na mwagika. Isipotoboka maji nakaa hapo ndani. Sijui Ruto ametoboka akili ama ametoboka nini. Ruto umetoboka nini? Tuambie ni nini umetoboka. Tuweke kiraka. Mimi nataka niambie Ruto na timu yake, Ndindi Nyoro, Kimani Chungwa, na kuonya. Don't repeat again. Usirepeat kutumia maneno ya kejeli kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe ni mtoto mdogo, hata hujui kujipanguza kama umeenda kwa choo. Wewe ni mtoto mdogo sana. Heshimu Raila Odinga. Siwezi tumia lugha safi juu watu wanatumianga lugha mbaya. Hao ndio wanaanza matusi. Wakati Kosmo Choi alituzi mama ya Uhuru Kenyatta, alishikwa. Alimtuzi matusi mbaya sana. Kosmo Choi sasa amekuja hapa akasalimiana na Ruto. Siye ndiye alianzisha matusi. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kwanza niambie, unajua mimi kama kitu ni mbaya nasemanga. Nataka niambie kuna kanisa ingine ika hapa. Nataka niambie Manyuru, ambie washirika wako wakuwe na adabu. Manyuru, ambie washirika wako wakuwe na adabu. Na hii kufikie, natoka town na mshirika wa Manyuru ako na kagari kamechapa, amefunga barabara. Anaambia driver wa matatu hata hauna gari. Na kagari kake kamechapa kana kuni ya moshi. Ubirio wa shirika wako kuwa na adabu. Kama wawezi kuwa na adabu na wanakuja kukuletea sadaka,
tunaenda kudili nao one on one. Hata wajingo wengine waka hapa. Anakaa na koti moja kama ngozi ya ng'ombe. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Pina sahi. Sa wewe pina.